نرى وانجلي يوتيوب برو عزيز بكتا مزي بس بيبي تون ريكوردين دوني بوست Andra, acha maluido. Aí qual? Aí qual? لايمان رومير امبيرو Mwachawaza ndo mifungwa moja. Ondoka basi. Honore Paris.
On target. Au sio? Hang. Ya Marcelo. Como shangie, ndicho mwa bishangie, kwa mabonu mba. Eh, au kula. Kalia boli. Chupangini. Geuka. Baya hiyo. Moja. Fike. Tingia. Biashara. Wacha uza magwa. Angalia,
Sawa hiyo. Moja. Kuna mtu pale. Baru ingia, baru ingia, baru ingia. Santa, namna hiyo. Hivyo hivyo. Apo apo. Weka kisu. Sawa, morale morale ya mkeni. Chukua ni boli boli yangu kwa. Ah, ndio mfunye jabwana. Ndio mfunye. Ndio wote zanapanda kama na banai. Captain unasemaje ndugu yangu? Captain, bado mapambano yaendelee. Vijana wasikupe moyo. Pekee yake mazuri.
tufanye nini? Tuende tupumzike bana. Bila watu kumbuka. Tumeambia kwa tunakuona. Toka, toka! Ah, shambia na refa toka, toka bana. Nashwa mani na mani reko nyingi kabisa. Lineman bwana talipa kwa haya kaleje eh naona wewe wanakusaidia mtaani kuika ana kwa nini bangla ndugu yake gala. Naona hapo sasa kuna mtu hapo. Waje yende. Ni hakuna ni hakuna. Eh, eh. Mbona kuja pape West bwana? Mbona bwana namba vijoi? Na venu munimi. Venu munimi. Mbona pata kisibo, mbona pata kisibo? Ndio. Pole pole weka standard bwana.
Goma Safio. Goma Safio. Kitu. Hiyo. Let's celebrate. Kitu ndani hiyo. Lakini ile ilikuwa ni penalty. Ilikuwa ni penalty. Kama hangekuwa ni penalty. Haya. Maroro. Oya. Sawa Maroro. Murali Maroro. Kukumbushe kufunga kushoto boli, usikama la usika boli. Wewe wewe. Kipangeni kipangeni. Hey, tembea, tembea, tembea. Angalia. Marcelo, Marcelo, Cachonjo. Imesha. Twin! Regesha! Funga, funga, funga. Ufadi. Adipo.
Zuia mtu. Reaction. Chunga. Mwenye anapiga kelele nani bwana? Ndio huyo hapa. Leo kali sana hii. Morali gola. Unaona nana.
Fanta. Ingia Ambaru. Inga. Sikubali apite huyo. Sawa, sawa. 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 Twende. Daniel. Ref. Gazi, sawa, cheza. Marcelo, cheza boli. Regesha. Washa. Namna hiyo. Jamaa hilo. Sasa hivyo. Oyo Maruru. Kama kabu wewe. Maruru mwa. Hey. Hapo ni baka masomo mingi basi. Hata daktari. Kwa hivyo sasa daktari anaingia na kaput kwa uwanja mate. Mana lazima tuangalie ba. Ile ni kadi ile. Ile ni kadi ile. Anafaa kupewa kadi. Ingia na gambut. Wewe, watu wako kana soko. Unjua tupende hivi. Ah. Mbona wanapoteza boli bana hawa? Sawa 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 morali. Ndoni cheki wamengangana eh na kupika box pale ndio ndoni wangangana bure sawa hivyo hivyo eh hivyo ara si wajua ile jamaa anaingia mbaya. Jamaa
Sawa. Imeisha. Lakini ndio kwa pai. Ndio huko. Ndio huko. Ay, push my thing. Up.
Ongeni jamaa, ongeni jamaa. Twende. Reverend Maxir, what could you jam on? You like to see Gabu jam on? Bab. You know, you're not on Pashua. I draw Pashua. Hey, not Reverend Robona. Nani, you go up to the first leader. Gone. 2-1. Mkombozi asemaje? Game si mbaya. Naweza shinda hii game sikenda. Kweli. Ndio maoni yako tosha. Ambia jamaa mzee wa Kiochi video like na subscribe. Ni like na subscribe. Au si? Channel inaitwaje? Ukuta Media. Ah, eh, Ukuta Media. Ukuta Media. Wa channel kubwa hiyo. Sawa. Semaje wewe? Ya hatimia. Tulia nini wewe? Tatu pose. Ongea mwatia mwambie kabisa hata kama
game can put in the game. I am a man. Unaweza sana kupiga pressure. Nashangaa sana kupiga pressure kule inapita kwa mwanga mkubwa mkimbii. Unapojua kama hizo azize ki pressure tu ushaenda ushachota ile game imepita defend. Hizo ni advantage. So azize na kupiga pressure na angalia mbona iko inapita defend ndio ile niche. Kaja marafu mazee mvuke bwana. Muondoke kwa bonde kwa boji gym. Mwako kayao. Changa mkeni bwana mvuke ukimbie kimbie. Ami yangu na kweli imeongelewa. Yangu shangelewa na ile brother. Game tunacheza game yao. Bro zote wanapiga jezi. Wao kuna sababu kwa nini wanacheza. Jezi mpira chini. Nafikiri nyinyi sidhani kama mmefunga mpira juu. Chezeni mpira yenu ya chini. Ikienda juu itulize. TikTok na TikTok imepigwa. Jamaa ametulia jamaa apeleka mpira juu. TikTok ni mguu wako uende ile heki ya juu bila kumgusa yeye. Usiruhusu ile jamaa aguse mpira. Apige goalkeeper kupata wewe uko hapo unaangalia unaona ule mpira ukienda juu usiruhusu apige ile tiktok u dismantle kabla hujafikia bila kumgusa mtu sawa sawa alafu kama unaenda ku strike wakati wote unaenda ku strike kwa deep unaenda kwa njia yote sijaona striker mwenye anaangalia ni kamba ni number 5 kwa deep yake striker anaendaga na njia yote yule hata kama ni kumsukuma manake sasa nini unaogopa pale manake si wewe si defender wewe ni striker ni mbona striker anaenda kusukumwa anaruda na mwachia yule mtu ni kama mbaya ni defender yani anaogopa kumwangusha kwa dia striker unajipeleka manake cha Mungu ni ile bao pale afadhali atakuangusha manake wewe kama usukumwa msukume hivyo hivyo manake the worst it can happen ni nini ni penalty kwa upande wako ile D number 5 ndo anaweza kukupa au jamaa anaweza kumwangusha striker ujipeleka kwa vote vile wamkiega afanya nini enda kule ndani si ndio eh ah jamaa ni hivyo tunafikiri mawazo mengi tumeandoa nami najua sasa mimi ndio tu ngoro la mshiko jamaa tuko nyuma kuna time sisi tulikuwa na wewe sote yaani time tumekuwa nyuma wewe kwa dawa kidefini tunaweza kusema nani kuna sasa hivi kwa kuwa kwa kuwa endrando naona kama ile nani rola mkuja kufunga hata kufunga ile bao sio unajua kama ungeenda chini ilikuwa ni kana lakini unajua una fight ile fight yako ni poa lakini ukiguswa kidogo pale enda chini upate Sema kitu hapo ndugu yangu. Game imekuwa nzuri. First half imeisha, mabao mawili kwa moja. We are hoping the best. Mivani timu kubwa. Neymar tutakomboa na tutaongeza mabao. So tunashukuru kwanza kwa kwanza mashabiki wamefika. Vijana wa Mwachavazo walikuwa wako kwa mchezo kidogo lakini wamerudi kwa game, wakakomboa hiyo bao na tunaimani kwamba mtakuwa mazuri. We are hoping the best. Kuna sababu ambazo tutapiga kama ya Mboso na kadhalika ambazo ni sababu ambazo tunaziamini zaidi. So tunatakia timu Ivan ushindi na tunaimani kwamba watakomboa na waongeze. Asante. Waambie wa subscribe na wa like. Azidi kusubscribe kwenye page yetu ya YouTube. Unaona tuko hapa kwa kisha kama unaona mtalenge live kwenye YouTube. Kwa hivyo endelea ku like, ku comment kama kawa kila kitu ndani ya burudani Mwachavazo FC big team. Au sio? Boom. Oya. Sasa. Boom. Beni. Oya. Hebu semeni kitu hapa. Semeni kitu. Msione haya. Ongeeni cheki. Ambieni watu wa subscribe na like mmekuja kucheki game ya Ivano na kwa kele. Ongea, oye man, cheki, usikuwe na haya. Ni nini mbao unaogopa? We, watu sinaoga dogo. Sema kitu hapa. Cheki morali jamaa. Yo man. Sasa cheki, wacha tumalizane na game. Cheki, wacha tumalizane na game.
msela ameogopa kamera. Oya. Masema. Mataka level test check. Bado hii ni ile ni clip ya nini? Ni clip ya game bado. So leo just baadaye. Msela ameogopa nini ukoongea? The team doctor is here. Waambie subscribe na like, comment. Subscribe and like, comment pia. Ivano for life, ah. Boom. Peace. Na msikose kwenda kushare. Share the game, enjoy the game, share it, like, comment. Maoni yako unaweka hapo chini hapo. Hapo. Au si? Boom. Dogo asemaje? Naona umeshika hapo. Mimi naoga ina noma. Oye jamaa, mazee morali, morali, morali. Aona jamaa Ivano, cheki simuambie wa jamaa like na comment hapa chini. Au si mwana? O like na comment. Mwana comment. Boom. Msinyangushe solo. Check na ngoja bao yako hapo. Sawa solo. Poa. Ding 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 ding. Jamaa, I hope mtaenjoy hii video. Meanwhile msiache ku comment, subscribe na mkuje na mbongi ikiwa bamba. Oh, kuna wewe mwenye anajisikia kuongea? Au sio? Acha tumsikize huyo msia ajabu. Msemaje? Oye, check mzee toa maoni bro. Angana na game ya kufika hapa hivi. Sina maoni bro. Au toa sadaka. Hapo toa sadaka bwana. Nataka toa sadaka. Tuhubiria alafu nataka toa sadaka. Toa sadaka. Toa sadaka. Ngoma tawaza funga kwa Kela FC wewe. Hii timu imekela. Mwifunge. Wamefunga nini? Game ya saa hii ndio tutakutwenda. Oh. Ngoja hii shift na hii. Hiyo first half ndo tutakama. So unaona umeonaje game? Unaonaje wadadisi wanaulizwa. Unaonaje mchezo unaendeleaje? Wewe kuna report hapo. Wewe tunakuuliza unaonaje mchezo? Wewe report. Unaonaje mchezo? Amsikilizaji mtazamaji hataki kuongea. Anda sina shuka. Boom guys. So shukran bro. Chatu. Tukae tusikie hiyo game sasa. Manke. Mambo chonjo. Ah bana niko kashughuli hapa hivi. Ndio hiyo game nitaka kuanza jamaa. Chelo ulikarangwa jana. Wenye umevaa white bwana kiongozi au nyeupe Mwachamaza FC Ivano FC yani flop kwa Kele alipeleka kwa Kele FC tatuone tuka machembe ndio mleka machembe si first step watoto ndio wamecheza maino alicheza first step kwa first step sasa na wewe ndio ulipoteza rice karanga rice o 80 wewe sawa bwana tabatani sio nikianza ngoja likianze bwana msiko hii sasa ndio mtakuja na wasasi sisi tunafanyika live na pia VR hapa hii ndio mtakuja na wasasi haya leta basi kwa hapa jabemu sawa tutaweza kutoka maana msishanga sana atuko live na zetu live wewe ndio ambarama Baba ndio nyo kin control si. Ose, chenga chenga ni. Ndio ama. Chik. Wa. Washa. Ai. Ah, tu
Twende. Gemu imekuwa ngumu sana hii ba. Sawa. Watu wanaboesha. Unaweza nipiga corporate strike hapa hivi noma. Hizo ngoma zinacheza kwa background. Sasa ingekuwa live ningekuwa nimekuwa reported mara nyingi sasa hivi. Hizo ngoma zinacheza background. Blanda. Kwanza kusema value don't want the rights nini. Ah mazee. Waanze ku apply vitu zenye ambazo hata ukutarajia. Sometimes nimepoteza channel kadhaa mazee. Kuparisha mikono juu. Hang, hang, hang.
Zero rules ya makwaya. Enda uchukue mabasi. Wanapoteza time. Sawa. Atajua sheria ya mpira ni nini? Nikwenda shuleni. Anachelesha watu wangu. Yellow card. Piga mpira. Fuata sheria baba. Kama uki sheria na nyumbani. Ah. Piga mpira ingia katikati baba. Moya makashi kwa katikati. Unfold. Finisher. Wewe. Corner. Kasa basi ingekuwa ni hapo katikati ingekuwa ni bao.
Pale hakuna gola. Sasa unaona unaona wa jamaa wamerudi ku defend. Unaona eh? Sasa wangewa proof sasa. Fate! Fate! Ah, Benny.
Zuri ni kwamba mkubwa wa FIFA kwa hapa. So kamera si shida. Joel. Refa ametunyima. Twende Boston, twende Boston. Lineman kulolashi aenda penye.
Ai! Ai, baio! Yupaya! Oh, ukichengwa tulia, ukichengwa tulia. Thank you.
Wao wamechoka, wamechoka. Haya.
alikuwa ameanza kuumwa. Ndio ile nani alikuwa ile ile tukora. Ameenda bandari. Yale ndio alikuwa anaokolea. Eh, but the acha management thing. Hapo ndio sasa kuna sport. Reaction! Any next one I found the planet or him. So on a face. Obviously, you're not capable of losing the music. Yeah, yeah, yeah. Sawa. Pela. Pela. Kata kwa mguu. Ona kuna na kuja hapo.
Wanapoteza time kweli. Twende!
Refa anataka kusababisha bao. Ile juzi alikuwa mjangu. Hiyo twende. Eka. Twende sasa. Blind pass. Hakuna baya. Hakuna mke. Twende. Eka. Unapoteza boli. It has been great. Sina maoni. Mkombozi. Sawa jamaa. It has been great. Au mbona touch tano kwa sekunde? Hakuna touch tano zinapigwa. Wewe tafutia team coach bana. Au mbona nadhani haya? Timu atapiga hata touch tano za boli bana. Vina atakupa. Au sio? Ting ting ting. Tafunia kwa hivi. Sawa. Au sio? Boom! Madogo makimbia bana. It has been great. Mwandu. How is him?
Toa maoni mkuu. Mimi sina maoni. Una maoni? Usiko hivyo, lakini game umeionaje? Kwani jina? Ngoja, Rada Boys ngezara. Sikira. Kwani jina utaki? Etolela domu chula.